usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Channel TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 14 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa ya Ijumaa. Tukianza na gazeti la Nipashe upande wa michezo. Gazeti lako la Nipashe limepambwa na habari zifuatazo. Griezmann Barca itaitoa Bayern leo. Ni kwamba Griezmann amesema kwamba Barca au Barcelona lazima itoe Bayern leo kwenye upande wa klabu bingwa. Simba kuanika nyota wapya leo. Ni kwamba siku ya leo klabu ya Simba inaenda kutambulisha jezi yao mpya, pia inaenda kutambulisha wachezaji wao wapya. Maswali matano magumu hukumu ya Morrison. Wanasheria wachambua udhaifu uliopo. TFF kimya lakini yahusishwa kwa. Ni kwamba maswali mengi yameweza kuibuka kutokana na kesi ya mchezaji Morrison, ambapo kunaonekana kama kuna madhaifu mengi ambayo yamehusika mpaka Morrison kuendelea kubaki pale Simba. Ukija kwenye zako pendwa kabisa la jiji upande wa michezo, unakutana habari kwamba Ozil avunja ukimya Arsenal. Hii ni habari kuhusiana na mchezaji wa Arsenal Ozil. Onyango ahesabu saa Simba. Ni kwamba yamebaki masaa machache mchezaji Onyango kutambulishwa pale Simba. Humudi amalizana na Namungo FC. Ni kwamba mchezaji Humudi ametambulishwa lazimi pale Namungo FC. Ukija gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari upande wa michezo, unakutana habari kwamba Molinga aeleza alivyoachwa Yanga. Ni kwamba mchezaji Molinga ameeleza jinsi ambavyo klabu ya Yanga iliweza kumwacha kwenye orodha wachezaji wa Yanga pale. Humudi amwaga wino na Mungu. Ni kwamba mchezaji Humudi amesajiliwa rasmi na Namungo FC. Gasha bado sana Barcelona. Ni kwamba mchezaji Gasha ataendelea kukipiga pale Barcelona mpaka kieleweke. Simba Sport Club kutambulisha jezi na wachezaji wapya leo. Morrison ahidi makubwa Simba. Ni kwamba siku ya leo klabu ya Simba inakwenda kutambulisha jezi zao mpya, pia wachezaji wao wapya ambao wamesajiliwa. Kwa hiyo Morrison pia ameahidi makubwa ambayo amepanga kuitendea klabu ya Simba. Ukija kwenye zako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma, unakutana baadhi ya tetesi za mastaa majuu. Man City Liverpool vitani kwa Thiago Alcantara. Ni kwamba klabu za Manchester City na Liverpool zipo katika harakati za kumsajili mchezaji Alcantara wa Bayern Munich. Ukija sehemu ya juu kabisa ya gazeti hili, unakutana na kolabo Barcelona kumleta Ronaldo kucheza na Messi. Ni kwamba tetesi ambazo zipo ni kwamba klabu ya Barcelona imepanga kumshusha Cristiano Ronaldo. Hizi ni tetesi tu za soka. Ukija kwenye historia pale ni kwamba Messi vs Ronaldo. Ballon d'Or ni kwamba Messi ana Ballon d'Or 6 wakati Ronaldo anazo 5. Wakati upande wa mabao, Messi ana mabao 664 wakati Ronaldo ana mabao 668. Asisti, Messi ana asisti 285 wakati Ronaldo ana asisti 223. Ukija kwenye gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu ya mbele, unakutana na habari kwamba hukumu ya Morrison, maswali 10, mawakili wabaini madudu, udhaifu. Mwanjala naye afichua kila kitu. Bosi TFF, hii ni kashfa kubwa yenye utata. Ni kwamba kesi ya Morrison baada ya kuisha, basi kumeonekana kama kuna udhaifu mkubwa kabisa ambao umetendeka. Sasa ngoja tuone nini itakuwa hatima ya kesi hii. Ukija sehemu za pembeni na kutoka Makinyo, msiogope, tunaweka rekodi tu. Ni kwamba kuelekea mpambano wa Makinyo na Mkongo, basi Makinyo ameahidi kwamba yuko vizuri na analeta ushindi nyumbani. Riwaya ya Beka Mfaume ipo ndani. Hii ni katika nini? Kurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. UEFA leo Ijumaa ni Barcelona vs Bayern Munich saa 4 kamili usiku. Simba Sport Club wamtumia salamu Senzo. Ni kwamba klabu ya Simba imetuma salamu kwa bosi wake wa zamani Senzo. Zinakuja mashine funga kazi Jangwani. Ni kwamba klabu ya Yanga inaendelea kushusha mashine za kupambania ubingwa kwa msimu ujao. Ukija gazeti lako pendwa kabisa la Champion, unakutana na habari kama Morrison agawa fedha kwa mamarishe Kalume.
ni kwamba Morrison amesambaza pesa kwa marishi pale Karume. Ukija sehemu za pembeni hapa unaona kwamba kisa Yanga Chama afungukia mkataba wake Simba, ni kwamba mchezaji Chama ameweza kueleza mkataba wake na klabu ya Simba. Baada ya Morrison, Yanga Sport Club washusha mapro 7 kwa mpigo. Ni kwamba klabu ya Yanga imeshusha wachezaji zaidi ya 7 kwa mpigo baada ya kumpoteza Morrison. Yupo fundi mbadala wa Sure Boy, kuna seka mkata umeme Matata. Ni kwamba hawa wachezaji wana uwezo wa hali ya juu. Mwamnyeto apiga tizi dakika 120 Yanga. Baada ya kusajiliwa Yanga, basi Mwamnyeto amepiga tizi rasmi akiwa Yanga. Yanga Morrison, picha limeanza upya. Mo amkaribisha Simba amuonya. Ni kwamba baada ya bosi wa Simba Mo kumtambulisha Morrison, basi amemkanya kuhusu masuala mazima ya tabia. Kamati ya sheria TFF nayo ivunjiliwe mbali. Hii ni habari kuhusiana nini na mchezaji Morrison, pia kuhusiana na kesi ambayo ilikuwa inamkabili mchezaji huyo wa Morrison. Kwa leo tunaishia hapo. Tunakuomba usisahau kusubscribe, kulike na comment. Asante na karibu tena.